Most Jakababa, one hour. Mimi nataka kuambia William Samuel, sisi tumejipanga, mawe ndio use kwa hapo. Tushajipanga, tumejipanga. Okay? Kitu ningependa kuambia William Samuel Ruto. Unajua Ruto ni kama sijui anasema ni umbwa mwitu, sijui anasema ni nini. Ni mtu anaongea. Na ukimuuliza tu umeongea nini, unasahau. William Samuel Ruto alituambia anataka pera ile Molo Odinga ofisi. Ruto moja tu bali. Anatuambia ati Raila jaribu kuenda maandamano. Sisi watu wa Raila Molo Odinga, uwezi atisio uoga. Uwezi. Na baba sema twende straight out. Raila ni ajaye sema ndio maana uko hapo. Baba sema twende out. Hata kama ni saa hii. Twende straight out. Tutaenda. Na tumejipanga, rauni tumejipanga. Raunia kule kutoka draw, lauri tuna win. Uliwaibia, wanakukujia. Imefika wakati, tunaendea aki yetu. William Samuel Ruto, ujakonda, ndio unataka kukonda. Na ningependa kuambia wananchi. On Tuesday, sisi kama vijana, wa mama na wazee, mpaka watoto, tukutane town. Mpaka watoto. Na kama wewe kama hujaenda maandamano, tafadhali usikuje maandamano. Na kama wewe ni mtu wa shago, kaa shago. Tunataka kudeal na Ruto kama sisi kama watu wa Nairobi. Nataka kuambia William Samoei Ruto ni wasogoi. Nataka kuambia Rigathi Gachagua si wa Nairobi, ni wa huko kwa Kikuyu. Sisi kama watu wa Nairobi tunajua Nairobi na tunajua kona ya Nairobi. So on Tuesday kama kawa tunajua tiaga sakuna. Tiaga zote tulikula zikaisha. Sisi tumezoea usiku. Na hii kitu tunafanya sio mmoja anafanya hii kitu afaidike. Tunataka hata wewe mtoto mwenye tazaa kesho apate kitu ya kukula. Kweli kweli mmoja. Wewe ukifikiria mmoja anapigania tumbo yake, ni wewe mmoja anakupigania. Sio nikimalizia. Nikimalizia. Sisi kama watu azimio. Sisi kama azimio. Nani? Nataka kumia Ezekiel. Tafadhali. Tafadhali, omba Mungu, Raila Amolo Odinga, adesiwa nyota yake. Asante.